Mwene mtu umudho kumuna. Alafu mtu ungondo kawira. Ama ntuzara kuthithia puru iza ama dhoku. Yani urenda kuona niya mwendo wakinyanto wawu. Uraisi ya kwanjiri ya maisha kaede uguru wa ringi. Ni wanga nta kulile kirujante shiri ya mauntu makuguru wa kaede. Utubati kureka mantu zano ntu ya tebuwe. Ai, na kuna watu kwa lirole rudai. Nuko mea mkuru wako iya kon suspect. Nengu kira no wangu wate. Kana kia kira kitiminyo kutuganyi nuate. Toto ni. Leo waona untu uliku mba kolodha waka motethia. Untu tauliku. Geta kwa iloria. Hei. Yo. Kuluza hivu umma kwa muenda. Kogo mba iria. Tone rau. Chukia kila gigi yaku. Tio usi. Umarele area. Suti. Tio. Ukangeria. Ukatuma kita kintu wiki thuku munu wacha za hizi. Anchi kwete. Chukia kintu wiki yaku na umare. ¿Qué es lo que voy a hacer? Imbirewe kwa Arabia. Aki please come makerie. Teko na wakwa. Tika kochire lidiaja ya kai kwa koseri. Kuma kwa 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 u. Ambira aga kwera mantu za kwa zakara. Zana ina akira ave zon tiga. Mantu za kuko tekyo kikize kina kimwe. Mantu za kusaka kita. Anto bara ya mantu za kuo me au. Na mona bo u. Ndako ete kia ni kitho gana kenu chenche tia. Kani nuisi mantu ya kwa zakara za. Nota ambira nuisi. Kutiro mbo ya. Kwe buo chinka kwa ku. Nandeo rabanga kumama nantubonze barabara kia mantuja kuo mekenda pa inga miromo yao kana. Teo sweetheart, please. Umara. Eta nauki mwendo huo ku. Ti mwendo huo naka hii. Umara. Alo. Hoy wakili mwandiki. Hiyo niko represent
mudari mikiremania. Okay. All right. Ah, Sanchez, Sanchez, Sanchez. Hi, thank you very much. Muy buena. Yani speaker ahwete ke ya mudharimi achokera kitikyawe KMCA ore mwaro wa ranko seriasa ditete nguki enditozo gutethia ithe utekora randire kogora ware amwenda ro kwire imusore okwa a blackmail bitherande na relationship no kenda ate akwira manto ja kuzai buma kwa mwenda kogo mpairia isasawa onja wakili ngogea kwa kutetera client on injustice ende mudharimi kina kwa dhuraka nana na ra gitiru rara gitiru nga kwa good news rojo nga kuira ati nura achokiru gitiki yaku KMCA. Yani ni, kwa nini natamani ndo mpoto cha dara kiriu? Moro menka moni. Uwa mtu zale kana najo. Yale yote upo mbako lekena mantuzo ya kuruko uu. Nuwa mwaka mbelese. Yane tombo tindako kito ntuko yonze hindi achoke ya kuratele mwaka uweto kanana. Tena nyombeku. Uni mantuzo mpa mwete kodi rizo. Inye adhiri za mpiteti budu uku. Uti untundekera. Mbele minya ntendete ya kugura. Au niyo makosa jonde za mbele ilie. Mungu itekiri makosa jama na imono. Uti untukara uu. Ya mbita kamuchue. Aka amenya undi uu.